nyingine, si ndio? Tutakuja siku ya Mheshimiwa Naisula, tutakuja siku ya kazi iongee. Leo ni siku tofauti na tuheshimu siku ya leo. Sawa sawa. Haya, wakaaji wote wa Samburu hamjambo. Hamjambo tena. Viongozi wetu, Your Excellency the Governor, the First Lady, Deputy Governor, Senator, Women Rep wetu, Mheshimiwa Eli, Mheshimiwa Lekumo Ntare, MCAs wetu wote na wageni wote ambao wamealikwa, hamjambo. Hamjambo. Haya. Hapo sasa. Mimi mnikubalie niseme mambo mawili ama matatu. Sasa. Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku ambayo ametufikisha. Sio kitu ya kawaida, tulifanya campaigns na Mwenyezi Mungu akatufikisha tukiwa hai na leo tukuje tukue na sherehe kubwa kama Samburu County ya kuapisha gavana wetu, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Kabisa. Jambo la pili ni congratulate governor ambaye amechaguliwa Samburu County sababu sherehe leo ilikuwa yake. Na mimi ningependa kuambia watu wengi hivyo tu tumalala jukuta. Ilo ito dei, hakati, anyada mama lotu. Amarale gavana le. Na hata wale viongozi ambao tujakuwa pamoja, ambao wamechaguliwa, tuko pamoja. Mimi kayo la joka liyo peno, nilikuwa nimezoea viongozi wengine, lakini mwenye mkuu amechagua na tutafanya kazi pamoja, akina Poli, tutafanya kazi pamoja na wengine wote sababu nyinyi ndio hawa watu wamewachagua. Iyo la peni woji na hake nukua roa mbado uwe nukiata. Kedi shimayo genyo, yungu meshi. Baki na hake iti iruto, hata sisi baba kidogo amenda. Kutuja! Ruto! Ruto! Sana watu wa Samburu County na Samburu West kwa kumchagua baba Raila Amolo Odinga kwa wingi, na bado tuko na kahop kidogo kwa kikipo. Kule national government ambaye ataingia, tutashikana ili tuweze palana na kae paruto pano nikilipo na atelea imuwa na baba na alipoti na ili tuweze kuwafanyia kazi. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu akipenda nikiendi na bota aliki nikuwa ilata. Unajua tutaapishwa very soon. Na ninajua watu wengi wanauliza leo tutaenda lini. Mimi nawaomba hivi. Mwenyezi Mungu akifanya tuapishwe huko au mabaki na hao wake la tunani, si ndio? Kanali dip nikinjosho nguliberoti na yake yule yoka tarapo hiyo campaign. Nikinjosho nguliberoti nitakuja kuzunguka kwa kila ward ajokinta ya shee pa yola bakinta sat nemedi mayu madal nemedi mashomo Nairobi na lotwa joka shee alitaka shee. Yeah.